mana jangile. Lazima kajipe manze. Shout out KD. KD unachuna noma. You see how we go big. We go big. On God. Nimecheki kifo before. Kustay alive, you nifanya niko thankful. Second chance wa bahati. Na sijasema ule wada na marua. Una deserve recognition na maua. Ajali wase wengi mechukua. A life na ukibakiwe kiwete I say. Wapendwa wao wachwa at stake. History jo iko heavy. 21 August I got an accident. I was coming from a charity event on a Sunday. It was a long my mahu Naivasha road. Kendo 6:30 in the evening. Nimejipin ki design dani andai. Niki reminisce. Fiti ni kama jana. Kama yesterday. In a flash of a second. And on a gari in a swerve. Blank. Atuna lose control. The next thing mimi nika blackout. Nikiji realize na jipata kwa scenario. Concussion juu kwanza niko confused. Aswaro fotana na bad news. Machungu kachakula nika chew. Mbele no na morio amedose na kifuo. Na mwite brother na namekujipendua. A siren naisikia from afar. Ambulance hosi tuna rush. Ndo nifikie hosi liko ready na jirada. Morio asha songa moja mehang kwa life. Nilifunga macho na kwanza kuomba. A brother man see you in the afterlife. Kufika iarika kuwa noma sana. Reporti juu kafika mmerianyu. Life ime change since then. Gap iko big inani ndota 15. Shukran kwa kuwa part of this. Hapa lazima ndoto inatimika. A fate bado tuna witness. A papa sija kamilika. New year tuliruka bila nye. Hii maisha joy nataka celebration walai. Mara mingi najipata nikithink. Memories ziko nyingi walai. Kenya ina mata ni kumada rest. No giving up no matter situation ama case. And no face uwa no case. Tumbo ziko bloated. Penga napenda bakora ni kama Moses. Apple of my eye. Uneza giuzwa omelette. Baby ndachelewa seti chakula kwa oven. A North Face label. Ha kwa puff jacket. Different price same commodity kwa market. Frustrations ukichill wakubange. Anisha take charge. Headliner. Arriba zangu zina surface. Headliner. Arriba zangu zina surface. Headliner. Arriba zangu zina surface. The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Your rod and staff, they comfort me. Amen. Amen.